weza kulete mabadiliko katika kasi ya Bwana. Si watu wote wanayeweza kulete mabadiliko katika kasi hii. Maana kasi hii si kasi rahisi vile ambavyo watu wengi wanafikiria. Na kikundi cha watu wa kwanza ambaye wanaweza kuleta mabadiliko katika kasi hii ni watu wenye sifa nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima watu wanaotegemewa, watu wanaoweza kuleta mabadiliko katika kasi hii ya Bwana wawe na sifa nzuri kanisani na hata katika jamii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunashuhudia mambo mengi kwa nyakati hizi. Watu wamependa kujifanya. Lakini ukiangalia kwa undani tabia sao kanisani na hata nje ya kanisa, yanakuwa ni tabia ambaye si yenye sifa inayestahili injili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuwa na sifa nzuri kama tunahitaji kuleta mabadiliko katika kasi ya Bwana. Kama tunahitaji kuleta mabadiliko katika mji wa Rostgate, lazima sisi wenyewe tuweze kuwa watu wenye sifa nzuri. Bwana asifiwe sana. Wewe kama mama, wewe kama mzee, wewe kama kijana, wewe kama mmoja ya praise and worship team, wewe kama mtu wa kushesa vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa zako ni gani? Maana haitoshi tu watu kuwa kanisani, haitoshi watu kuwa katika praise and worship team, haitoshi watu kujua kushesa finanda, lakini kuna mambo mengine ambayo yanahitajika zaidi ili tuweze kuleta mabadiliko katika kasi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuwa na sifa nzuri. Sifa zako ni gani katika jamii? Sifa zako ni gani katikati ya wamama? Sifa zako ni gani katikati ya wazee? Maana tumekuwa na watu kanisani ambaye ni washirika wetu, lakini sifa zao si ya kuritisha, sifa zao si ya kupendeza. Bwana asifiwe sana. Na tabia zetu na sifa zetu yanategemea pakubwa kasi hii kupata kuwa na matokeo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri uwe na sifa nzuri. Ni vizuri uweze kubadilika. Ni vizuri uweze kuwa na sifa ambaye hata watu wakizungumzia pale katika soko, basi yanaweza sifa zako kulete mabadiliko, na tunaweza kupata mazao nyingi kwa ajili ya kazi hii ambaye Bwana amekabidhi mikononi mwetu. Kwa hivyo watu wanaoweza kuleta mabadiliko katika kazi hii ya Bwana ni sharti wawe na sifa nzuri. Bwana asifiwe sana. Hakuna vile tutaweza kuwa na sifa mbaya na tutarajie tulete mabadiliko katika kazi hii, na tutarajie watu watufuate. Ni vizuri tuweze kuwa na sifa nzuri. Haleluya. Jambo la pili, watu waliojazwa na Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wake wa 8, Biblia inasema ya kwamba, Matendo ya Mitume 1 mstari wake wa 8, lakini mtapokea nguvu ikisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
watu wanayeweza kuleta mabadiliko katika kasi ya Bwana, watu watakayeweza kuwa na uwezo wa kushuhudia Kristo katikati ya watu wengi, ni watu waliyejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa na nguvu ya kushuhudia huyu Kristo Yesu ambaye bado watu wengi hawajajua. Haleluya. Tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Watu ambaye si wa kiroho hawataweza kuleta mabadiliko yoyote katika kasi ya Bwana. Haleluya. Maana nguvu zetu asitokani na pesa zetu. Nguvu zetu asitokani na uwezo tulio nayo. Nguvu zetu kama kanisa, kama Wakristo, zinatokana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na ndio Yesu akasema, mtapokea nguvu ikisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa washahidi wangu. Haleluya. Watu ambaye hawana Roho ndani yao hawatakuwa na uwezo wa kuhubiri Injili. Hawatakuwa na uwezo wa kupenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kanisa la Bwana, tunahitaji kutafuta Roho Mtakatifu. Tunahitaji kutafuta muda wa kujazwa Roho, wa kutafuta huyo Roho, ndio tuweze kuwa na nguvu, haleluya, ya kushuhudia Kristo Yesu katika maisha yetu na kwa watu wengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, watu waliojawa na hekima. Bwana asifiwe sana. Katika Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza 12 mstari wake ni wa 32. 12:32 Biblia inasema ya kwamba, na wana wa askari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli, wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji hekima. Watu ambaye hawana hekima ya Mungu hawataweza kulete mabadiliko yoyote katika kasi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maandiko inasema ya kwamba, na wana wa askari, watu wenye akili ya kujua nyakati na kujua yale ambaye yanapaswa Waisraeli kufanya. Walikuwa na hekima ya Mungu na walikuwa wanajua ni nini kinachostahili kwa wakati huu watu wa Mungu kufanya. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuwa na hekima. Na maandiko inasema ya kwamba, kama kuna mmoja wenu aliyepungukiwa na hekima, basi na aombe kwa Mungu. Haleluya. Maana Mungu wetu ni Mungu mwenye hekima. Mungu wetu ndiye huwa anapeana hekima. Bwana asifiwe sana. Watu ambaye hawana hekima hawataweza kuleta mabadiliko yoyote, maana watakuwa wakifanya kila jambo kinyume na jinsi inavyostahili. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tuweze kutafuta hekima ya Mungu katika maisha yetu. Jambo la 4 ni watu wa maombi bila kukoma. Marko 14 mstari wake ni wa 38. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Marko 14 mstari wake ni wa 38. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho irati ila mwili ni dhaifu. Bwana asifiwe sana. Watu ambaye si watu wa maombi usitarajie walete mabadiliko yoyote katika kasi ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maandiko inasema ya kwamba kesheni mkaombe. Bwana asifiwe sana. Kesheni mkaombe ili msije mkaingia majaribuni. Bwana asifiwe sana. Maombi yanasaidia pakubwa maisha yetu. Maombi yanatusaidia tuweze kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo watu ambaye si watu wa kuomba hawataweza kuleta mabadiliko yoyote katika kazi ya Bwana. Na kwa urahisi sana wataweza kuingia katika majaribu ambaye kama wangekuwa na bidii ya kuomba hawangeingia. Bwana asifiwe sana. Lakini roho inataka, lakini mwili ni dhaifu. Bwana asifiwe sana. Inahitaji tuweze kujitolea. Mara nyingi tunatamani kuomba, lakini tunakuta hatujaomba. Mara nyingi tunatamani kuwa katika mkutano wa Injili, lakini tunajikuta mahali pengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Rostigate, Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa tuwe watu wa maombi. Na si maombi ya siku moja, na si maombi ya siku mbili, maombi bila kukoma. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, watu ambao si watu wa maombi hawataweza kuleta mabadiliko yoyote katika kazi ya Bwana. Maana maandiko inasema ya kwamba vita vyetu vya mwili na damu. Vita vyetu ni vya kiroho. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kushangamka. Ni vizuri tuweze kushinda huu mwili ambaye ni dhaifu kila wakati, haswa kwa mambo inayohusu Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la 5 ni watu wa imani. Na sio imani tu, bali ni imani ya matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Yakobo tunaona 2 mstari wake wa 17. Yakobo 2 mstari wake wa 17, Biblia inasema ya kwamba hivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambaye si watu wa imani hawataweza kuleta mabadiliko katika kazi ya Bwana. Na si imani tu ya mdomo, ni imani ya matendo. Maana Biblia inasema ya kwamba imani bila matendo itakuwa imekufa nafsini mwake. Watu wa imani hawatashindwa. Watu wa imani wana uhakika ya mambo inayotarajiwa. Haleluya. Watu wa imani si watu wa kushoka. Watu wa imani si watu wa kuvunjika moyo. Watu wa imani ni watu ambao wanasimama hata kama hakuna kitu kinachoonekana. Bwana asifiwe sana. Na watu ambaye si watu wa imani, usitarajie walete mabadiliko yoyote katika kazi ya Bwana. Kwa hivyo ni vizuri tuinue imani zetu katika Bwana. Ni vizuri tujue ya kwamba ni Mungu tunayemtegemea sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wake ni wa 11, Biblia inasema ya kwamba kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alihesabiwa
yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa imani watakuwa na uwezo, haleluya, wa kupokea mambo yanayotarajiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa imani wanasikia sauti ya Mungu hata kama watu hawapo. Haleluya. Watu wa imani ni watu wanaoamini hata kama hakuna watu wa kuwaunga mkono. Haleluya. Watu wa imani wanaleta mabadiliko makubwa katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri tuinue imani zetu. Ni vizuri tuamini Mungu wetu anaweza mambo yote. Ni vizuri tuamini Mungu wetu hata tuwezesha mambo makubwa. Maana maandiko inasema ya kwamba watu wanaojua Mungu wao watasimama na kutenda mambo makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa imani. Jambo la 6, watu waaminifu. Bwana asifiwe sana. Watu waaminifu wana uwezo wa kuleta mabadiliko katika kazi ya Bwana. Katika kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 21, 37 mstari wake ni wa 21, Biblia inasema ya kwamba asiye haki ukopa wala halipi, bali mwenye haki ufadhili ukirimu. Bwana asifiwe sana. Watu ambaye si wenye haki, watu ambaye si waaminifu, Bwana asifiwe sana, hata kulipa deni ni shida. Bwana asifiwe sana. Lakini watu waaminifu, Biblia inasema ya kwamba wanafadhili na pia ukirimu. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tuwe watu waaminifu. Watu wasiye waaminifu usitarajie mabadiliko katikati yao. Ni vizuri tuwe waaminifu kanisani. Ni vizuri tuwe waaminifu nyumbani. Ni vizuri tuwe waaminifu tunapoendelea kumtumikia Bwana, na tutalete mabadiliko makubwa katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tuweze kuzingatia mambo yale ili tuweze kuzaa matunda, ili tuweze kulete mabadiliko katika hii mji. Nimeona hii mji ni kubwa sana, na watu watakayeweza kuleta mabadiliko ni watu watakaye kuwa na sifa hizi ambaye nimekutajia jioni ya leo. Hata kama tutakuwa na mambo mengine yote, hata kama tutakuwa na majengo makubwa, hata kama tutakuwa na watu wa aina gani, kama hatutakuwa na sifa hizi ndani yetu, Bwana asifiwe sana, hatutaweza kuleta mabadiliko yoyote. Tutabaki kama wengine ambaye wamekaa miaka mingi bila kuleta mabadiliko yoyote. Bwana asifiwe sana. Basi wapendwa, Mungu awabariki sana. Jioni ya leo washa nifikishe hapo. Tutaendelea kuwa pamoja nanyi kwa siku 3, na ninajua ya kwamba Mungu ataendelea kunena na sisi. Ukienda nyumbani, tafakari mambo hayo na waelezee wengine, na uwaambie mhubiri kutoka Samburu amefika. Amen. Bwana wabariki sana na watende mema. Amen.